Aya, twende. Oh, atushoboki na demo aliyetushusha hadhi. Na siku hizo unajikuta pisi ndo amejaa maradhi. Madogo magojaja sababu ganja town ni mambo shazi. Na kuna hawa mabodi biuda siku hizi wali nazi. Omi ukiona zigo juma vya meshe en moto uzimi. Kama unabisha mulize Ben Stuba ada mimi atafata nani? Okay then chukua ima stajei. Alafu une times times ten. Nyema nyoko iso loko uni moto sok toto chukua ni roko mixa voko sinyora mama koko hold on. Yes, so out now. Yes. Kesho mi napenda tu performa. Aya, sawa. Kesho. Good luck kesho lakini.